mtazamaji, ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia, na tunaanza na taarifa hii ya tanzia. Huzuni kikumba taifa la Kenya kufuatia wanafunzi 17 kufariki kufuatia kuteketezwa katika mkasa wa moto katika shule ya msingi ya Endarasha Hills Academy katika kaunti ya Nyeri, eneo bunge la Kieni. Mtazamaji, ni taarifa ambayo imeendelea kufika kwenye meza yetu ya habari, na wanahabari wetu wamekita kambi katika shule hiyo ili kutujuza yanayoendelea. Mtazamaji, na kama uonavyo kwenye kiwambo cha runinga yako, ni picha za moja kwa moja kutoka shule hii ya msingi ya Endarasha Hills Academy. Mtazamaji, viongozi mbalimbali kutoka ngazi tofauti za uongozi hapa nchini Kenya wamewasili. Aidha mtazamaji, na wazazi ambao wanafunzi katika shule hii wamewasili. Mtazamaji, kama uonavyo moja kwa moja, hiyo ndio shule ambayo iliteketea kuanzia mwendo wa saa 4 jana usiku. Mtazamaji, na kufuatia mkasa huu wa moto, inasemekana ya kwamba wanafunzi 17 wamepoteza maisha yao. Mtazamaji, ni picha za moja kwa moja zenye huzuni kwa kweli mtazamaji. Aidha, viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa kaunti hii Mutahi Kahiga amewasili katika eneo hili. Aidha mtazamaji, pia tunaona ya kwamba wale viongozi kutoka Wizara ya Elimu pia wamewasili. Aidha mtazamaji, naomba sasa tupate mawazo yao au kauli yao ni ipi kuhusiana na mkasa huu wa moto. Yangu ndugu zangu, kwanza ni kutoa makiwa kwa wale wote ambao wameweza kupatwa na mkasa huu. Hili ni jambo ambalo limetugonga sana, na tumejaribu tuwezavyo. Kama mnavyojua, magari yalijaribu kufika hapa, tukatoa mengine Nyeri, na tatizo za pengine la barabara na kidogo huenda zikawa hazingefika haraka vile tulivyokusudia. Lakini kwetu kama serikali ya kaunti, ningetaka mwanzo nikapeana pole zangu kwa niaba yangu na watu wote wa Nyeri. Huu ni mkasa ambao ni mkubwa sana. Wale ambao tumewapoteza ni kizazi ambacho ni kizazi chetu ambacho tulikitarajia. Kwa mwalimu mwenye shule, pole, ni rafiki yangu. Tulikuwa juzi hapa na mheshimiwa tukipita hapa na tukazungumza na wale watoto, ni shule iliyokuwa inafanya vizuri. Lakini in a very very special way, ningependa kuleta pole kutoka kwa president mwenyewe, His Excellency William Samoei Ruto. Amenipigia simu na akasema nipeane pole sana, na akatueleza vile ambavyo tutaendelea ku manage the situation hapa. Amesema ya kwamba atatuma necessary assistance ile ambayo inahitajikana hapa, kuona ya kwamba tumeweza kumanage hii crisis ambayo imetokea hapa. Pia ningependa kupeana pole kwa His Excellency our Deputy President. Pia nimeweza kumpigia simu na nikamumburivu vile kunaendelea, na alikuwa anaenda panda ya Kisii, atakuja baadaye akimaliza ile masisi ambayo anaenda pande hii.